tunaomba Bwana makusudio yako wakati yanafika masikioni mwetu, wacha neno lako linapofika kwenye mioyo na mawazo yetu asubuhi ya leo, wacha Bwana tukainuliwe, wacha imani yetu ikajengeke katika jina la Yesu. Wewe unalituma neno na linaponya watu wako, wewe unalituma neno na linafanya mapenzi yako. Asubuhi ya leo tunaomba kwa ajili ya mtumishi wako, kwa ajili ya neno lako. Tunapompokea Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu akamhudumie, anapotuhudumia hata nasi. Tunaomba nguvu zako zionekane kwenye ibada hii, walio wagonjwa wakapone, walio walemavu wakatakasike, maana neno lako uliwaambia wanafunzi linaweza wakutakasa. Tunaomba Bwana mioyo yetu ikae wazi mbele zako, si neno lako linasema tukateke nyara kila mawazo, kila fikira ipate kulitii neno lako. Sasa Bwana tunatiisha mawazo yetu chini ya upako wa neno lako, tunatiisha mawazo yote chini ya upako wa neno lako, chini ya utawala wa Roho wako. Tunapolisikia neno lako, wacha Bwana likazae 30, 60 na hata 100 kwa jina la Yesu. Twaomba na hata kuamini. Tunaweza weka mikono yetu pamoja tunapomleta mtumishi wa Bwana. Wacha tumshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Tunaweza kuendelea kumshangilia Bwana kwa makofi mazuri. Amen, amen. We can get seated in the presence of the Lord. Tunaweza tukaketi katika uwepo wa Bwana. And I want to greet you today in Jesus' name. Na napenda kuwasalimu leo katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. This is a wonderful day. Hii ni siku ya ajabu that the Lord has given unto us, ambayo Bwana ametupa, that we may rejoice and be glad in his presence, ili tukafurahi na kusherekea katika uwepo wake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So I want to welcome all of us, napenda kuwakaribisha nyote, into the presence of the Lord, katika uwepo wa Bwana, even to those who are watching us, hata kwa wale wanatutazama. We welcome you that you may be together with us. Tunawaalika ili mkae pamoja nasi as we share the word of God. Tunapolishiriki neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now today I have a message. Leo nina ujumbe that the Lord has given unto me, ambao Bwana amenipa, and it is my desire that we are going to be blessed together in Jesus' name. Na ni ombi langu ya kwamba tutabarikiwa sote kwa jina la Yesu. Amen. Amen. But before that, let us bless the offering that have been brought. Kabla haya, wacha tubariki matoleo yaliyotolewa. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Father, we thank you in the name of the Lord. Baba, twakushukuru kwa jina la Yesu. Thank you because you deserve our honor. Asante maana wastahili sifa zetu. And the Bible says that the hand that gives is the hand that receives. Maandiko yanasema mkono unaotoa ndio unaobarikiwa. We pray for every giver that has given into the altar today. Tuomba kwa ajili ya kila mtoaji ametoa kwenye madhabahu siku ya leo. That you're going to bless us in Jesus' name. Ya kwamba waenda kutubariki sote kwa jina la Yesu. We want to thank you for the offerings that we have given. Twakubariki kwa ajili ya sadaka tuliyoitoa. And we dedicated for the work of the service. Na twaitenga kwa kazi ya huduma. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. We pray that King of all the glory, tuomba mfalme wa ajabu, that you're going to bless the works of our hands. Utabariki kazi ya mikono yetu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. We thank you and we give you glory. Twakushukuru na twakupa utukufu. In Jesus name we pray. Kwa jina la Yesu twaomba. Amen. Amen. So we want to get into the word of the Lord. Sasa twapenda kuingia katika neno la Bwana. And I know that we are going to be blessed together in Jesus name. Na ninaamini tutabarikiwa sote katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The message that the Lord has given to me today, ujumbe ambao Bwana amenipa leo, I want to speak about honor. Nataka kuzungumza kuhusu heshima. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Because when we are talking about honor, kwa sababu tunapozungumzia kuhusu heshima, as we shall see, kama jinsi tutakavyoona, honor is given. Heshima hupeanwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. When you honor yourself,
wakati unajiheshimu, you will also be honored. Wewe utaheshimika. When you honor God, wakati unamheshimu Mungu, God will also honor you. Naye Mungu pia atakuheshimu. As we shall continue to see from the word of the Lord. Kama vile tutakavyoona katika neno. I am talking about honor today. Nazungumza kuhusu heshima leo. And I want to start by giving the example of honor. The meaning of the honor. Na ningelipenda kuanza na kupeana ile uhalisia ya heshima. When we are talking about the honor, tunapozungumzia heshima, we are talking about that respect. Tunazungumzia ile nidhamu. We are talking about that great esteem. Tunazungumzia ile kuwa na utu. That is given to someone. Ile ambao mtu hupewa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. When we are talking about the honor, wakati tunazungumzia heshima, we are talking about the quality of knowing and doing what is morally right. Ni ile hali ya kujua na kufanya kile kilicho sawa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now there are several areas of honor. Kuna maeneo kadhaa ya heshima. But in this service we may talk about one. Na katika ibada hii ndazungumzia moja. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Several areas of honor that we shall see from the word of God. Maeneo kadhaa ya heshima tutakayoona katika neno la Bwana. The first area of honor is where we honor God. Maeneo ya kwanza ni pale tunapomheshimu Mungu. And we shall see that later. Na hiyo tutaiona baadaye. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The second area of honor, maeneo ya pili ya heshima, is where we honor our parents. Ni mahali tunaheshimu wazazi wetu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And we shall be seeing that in a moment. Na hiyo tutaiona kwa muda tu. And the third area of honor, na eneo la tatu, is where we honor the elders. Ni pale tunapowaheshimu wazee. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And we shall also be seeing that later. Na hiyo pia tutaangazia baadaye. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Another area of honor, maeneo mengine ya heshima, is in the area of marriage. Ni maeneo ya ndoa. And maybe we shall be seeing that in our second service. Na pengine kwenye ibada ya pili tutaangazia. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So today I want to speak about honor. Leo nataka kuzungumza kuhusu heshima. And we shall be looking at honoring our parents. Na tutaangazia kuwaheshimu wazazi. But before that, na kabla ya hii, before we look at honoring our parents, kabla tuangazie kuheshimu wazazi, we can mention something concerning the honor. Tunaweza tukataja jambo kuhusiana na heshima. If you read in the book of Proverbs chapter 13 and verse 18, Methali 13:18, there is what the Bible is talking about the honor. Kuna kile maandiko inasema kuhusu heshima. And the Bible says, maandiko inasema, poverty and shame will come on him who disdain correction, but he who regards a rebuke will be honored. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now the Bible is talking about people who hate to be corrected. Maandiko inasema kuna watu ambao hawapendi kurekebishwa. There are people who do not want to be rebuked. Kuna watu wapendi kukemewa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. People when they do wrong, watu ambao wakifanya makosa, they don't want to be corrected. Hawataki kukosolewa. And they don't want to be told that you have done what is wrong. Na hawapendi kuambiwa umefanya yasiyo sawa. But listen to what the Bible says. Sasa sikiza vile maandiko inasema. The Bible says, maandiko inasema, that poverty and shame, umasikini na aibu, so it is two things that will happen. Ni mambo mawili yatatukia. To people who do not want to be corrected. Kwa watu ambao hawapendi kurekebishwa. When they are wrong. Wakati wamekosa. Number one, the Bible says that they shall be found by poverty. Maandiko inasema ya kwanza watapatwa na umasikini. They shall be located by poverty. Wataweza kupatwa na umasikini. People who hate correction, wale wanawapendi kuonywa, they shall be found, or poverty shall locate them. Maandiko inasema ya kwamba umasikini itawakuta. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And also the Bible says, pia maandiko inasema, those people who hate to be corrected, wale watu wasiopenda maonyo, they will also be followed by shame. Watafuatwa na aibu. And it is my desire today, na ni tamanio langu siku ya leo, it is my prayer today, na ni ombi langu leo, that you may love to be corrected. Ukapende kuonywa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Because those people who hate correction, maana watu ambao hawapendi kuonywa, these two things follow them.
Haya mambo mawili yanawafuata. They are followed by poverty. Wanafuatwa na umasikini. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And number two. Na ya pili. They are followed by shame. Na wanafuatwa na aibu. And these are not good things to happen in our lives. Na haya si mambo mazuri kufuata katika maisha yetu. To be followed by poverty. Kufuatwa na umasikini. And to be followed by shame. Na kufuatwa na aibu. Is not a very good thing to happen in our lives. Sio jambo nzuri kutendeka katika maisha yetu. And I pray for you today in the name of Jesus. Na ninakuombea leo katika jina la Yesu. That you may love to be corrected. Ukapende kuonywa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When you do what is wrong. Wakati tunatenda yasiyo sawa. When you go to what when you do what is contrary. Unapotenda yaliyo kinyume. To the will of God. Kinyume na mapenzi. Expected of you. Ambayo tazamiwa ukayatende. It should be your desire to be corrected. Inatamanika iwe matamanio kwako ukaweza. Because those people who hate correction, maana wale watu wasiopenda maonyo, they are followed by poverty. Wanafuatwa na umasikini. They are followed by shame. Wanafuatwa na aibu. But listen to what the Bible says concerning the people. Sikiza vile maandiko yanasema kuhusiana na watu. Who regards to be corrected. Wale wanapenda maonyo. Who regard to be rebuked when they do wrong. Wale ambao wanapenda kuonywa. The Bible says, maandiko yanasema, but he who regards a rebuke, wale wanapenda kuonywa, will be honored. Wataweza kuheshimika. Now this is the word of the Lord. Hii ni neno la Bwana. He who regards rebuke, yule ambaye anapenda maonyo, he will be honored. Ataweza kupata heshima. So in other words, we are saying, maneno mengine tunasema, if you love to be corrected, ikiwa utapenda kuonywa, when you do what is wrong, wakati unatenda yasiyo sawa, if you are told that this is not the way, wakati unaambiwa hii sio njia, and you listen, na unasikiza, and you follow the right path, na unafuata njia sawa, then the Bible says, hivyo maandiko inasema, because of you regarding to be corrected, kwa sababu ya wewe kupenda maonyo, then you shall be honored. Hivyo utaheshimika. So in other words, I'm saying, hivyo maneno mengine anasema, that honor follows those people, heshima inafuata watu ambao, who love to be corrected, watu wanaopenda kuonywa. And I pray for you today, na ninakuombea siku ya that leo, you may be among the number, ukawe katika hesabu ya watu, of the people who love to be corrected, watu ambao wanapenda maonyo. Because what shall follow you, kwa sababu kile kita is honor. Ni heshima. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. People love to be honored. Watu wanapenda kuheshimiwa. And they look honor they search honor in many means. Wanatafuta heshima kwa njia nyingi. But one of the easiest way. Lakini njia moja rahisi. For you to live an honorable life. Kuishi maisha ya heshima. Or for you to be honored. Ili wewe ukaheshimike. Is to love correction. Ni kupenda maonyo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When you go contrary to the will of God. Wakati unaenda kinyume na mapenzi ya Bwana. When you go contrary to what is expected of you. Wakati unatenda yale ambayo haukutarajiwa. And when you are rebuked. Na wakati unakemewa. When you are corrected. Wakati unarekebishwa. Then you regard that correction. Ukapokea yale maonyo. Now you will be followed by honor. Sasa utafuatwa na heshima. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now the Bible says also in the book of Proverbs chapter 15 and verse 33. Methali 15:35. It is also talking about the honor. Inazungumzia kuhusu heshima. But listen to what the Bible says. Sikiza kile maandiko inasema. The fear of the Lord. Kumcha Bwana. Is the instruction of wisdom. Ndio chanzo cha hekima. And before honor. Na kabla ya heshima. Is humility. Kutangulia unyenyekevu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. If we fear the Lord. Ikiwa tutamuogopa Bwana. If we give respect to the Lord. Ikiwa tutamheshimu Bwana. If we honor the Lord. Ikiwa tutamheshimu Mungu. Then the Bible says. Hivyo maandiko inasema. That the fear of the Lord. Ya kwamba kumcha Bwana. Is the instruction of wisdom. Ndicho chanzo cha hekima. In other words. Kwa maneno mengine. If we fear the Lord. Ikiwa tutamcha Bwana. Then we shall be wise. Hivyo tutakuwa wenye hekima. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When we fear the Lord.
Wakati tutamcha Bwana. Wisdom shall come upon us. Hivyo hekima itakuja juu yetu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And it is my prayer for you today. Na ni ombi langu siku ya leo. That the fear of the Lord may be upon you. Ya kwamba kumcha Bwana kukawe juu yako. As you continue in your day-to-day life. Wakati unaendelea na maisha yako. That you may fear the Lord. Ukawe wa kumuogopa Bwana. And when we are talking about fearing the Lord. Tunapozungumzia kumsu kumheshimu Bwana. We are talking about that honor. Tunazungumzia ile heshima. We are talking about that respect that we give to the Lord. Tunazungumzia ile nidhamu tunayompatia Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When we fear the Lord, tunapomcha Bwana, then we will have wisdom. Hivyo tutakuwa na hekima. And wisdom is a key thing in this life. Na hekima ni jambo muhimu katika maisha haya. And there is a difference between wisdom and knowledge. Kuna tofauti ya hekima na maarifa. When we are talking about knowledge, wakati nazungumza kuhusu maarifa, we acquire knowledge by reading books. Tunapata ile maarifa kwa kusoma vitabu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. But when we are talking about wisdom, tunapozungumzia hekima, we are talking about that wisdom that is given by God. Ni ile hekima inayopeanwa na Mungu. Somebody might not have gone to school. Kuna watu ambao wanaweza kuwa wajaenda shule. But they are full of wisdom. Lakini wamejawa na hekima. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. My mother never went to school. Mama mchungaji hakuweza kwenda shule. But she is full of wisdom even today. Lakini yeye amejawa na hekima hata leo. When I listen to her. Wakati anapomsikiza. The instructions that she gives to me. Wakati anampa mchungaji maelekezo. Are very powerful instructions. Yana nguvu sana. Why? Because she has wisdom. Kwa nini? Ni maana ana hekima. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now the Bible says. Hivyo maandiko yanasema. When we fear the Lord. Wakati tunamcha Bwana. Then we have those instructions. Of wisdom. Hivyo tuna ile mwelekeo wa hekima. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And the Bible continues to say. Maandiko yanaendelea kusema. Before honor. Kabla ya heshima. Is humility. Hutangulia unyenyekevu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And this is the word of the Lord. Na hili ni neno la Bwana. What comes first. Kile kinakuja mbele. Is humility. Ni ile hali ya unyenyekevu. If anybody is humble. Ikiwa mtu yoyote ni mnyenyekevu. If you walk in humility. Unaponyenyekea kwa unyenyekevu. If you humble yourself. Wakati unajinyenyekesha. Then there is something that comes to you. Kuna jambo litatukia kwako. And will follow you all the days of your life. Na litakufuata siku zote za maisha. Anybody who walks in humility. Mtu yoyote anatembea katika unyenyekevu. Then he shall be honored. Hivyo ataheshimiwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. God opposes the proud. Mungu huwapinga wenye kiburi. But he gives grace to the humble. Naye huwapa neema wanyenyekevu. So this is the instruction of the word of God. Sasa haya ni maagizo ya neno la Bwana. If you walk in humility. Unapotembea kwa unyenyekevu. Then honor will come definitely to you. Hivyo heshima itakuja kwako. And honor is a great thing for us to have. Na hii heshima ni jambo muhimu sisi kuwa nayo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So you see there are people who look for honor in very different ways. Na unaona kuna watu wanatafuta heshima kwa njia nyingi. And other people demands to be honored. Na watu wengine wanahitaji tu waheshimiwe. But listen to the word of the Lord. Lakini lisikie neno la Bwana. Those people who are humble. Wale watu ambao ni wanyenyekevu. Those people who walk in humility in all the days of their lives. Wale watu utembea katika unyenyekevu siku za maisha yao. They are followed by honor everywhere. Wanafuatwa na heshima kila mahali. And I pray for you today in the name of Jesus. Na ninakuombea leo katika jina la Yesu. May the Lord cause you to walk in humility. Wacha Bwana akufanye utembee kwa unyenyekevu. May the Lord cause you to be humble. Wacha Bwana akufanye uwe mnyenyekevu. Because those people who humble. Maana wale watu wananyenyekea. Are the people who are lifted up. Ni watu ambao watainuliwa. Because before humility. Kwa sababu kabla. Sorry, before honor. Kabla ya heshima. Comes humility. Hivyo hutangulia unyenyekevu. It is the humility that comes first. Ni ule unyenyekevu utangulia. Then we are honored. Hivyo tunaheshimiwa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now I have said there are several areas of honor. Nimesema kuna maeneo kadhaa ya heshima. But today I shall be talking about honoring our parents. Na leo nitanena kuhusu kuwaheshimu wazazi wetu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Why should we honor our parents? Kwa nini tuwaheshimu wazazi wetu? We should honor our parents. Tutawaheshimu wazazi wetu. Because it is a command from God. Maana ni amri kutoka kwa Mungu. It is not by your own will.
Si kwa mapenzi yako mwenyewe. It is a command from God. Ni amri kutoka kwa Mungu. And when you honor your parents, na wakati unapowatii wazazi then wako, there is a great blessing that will follow your life. Hivyo kuna baraka kubwa itafuata maisha yako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Exodus chapter 20 and verse 12. Kutoka 20:12. The Bible says, Maandiko inasema, in the book of Exodus chapter 20 and verse 12, Kutoka 20:12. Honor your father and your mother. Waheshimu baba yako na mama yako. That your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Ili siku zako zikawe nyingi katika inchi akupayo Bwana Mungu wako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now it is important because it is from the word of the Lord. Ni ya maana sana maana imetoka katika neno la Bwana. And the Bible is talking about every child. Maandiko inasema kuhusu kila mwana. And there is no one that came to this world without being born. Na hakuna yeyote aliyekuja katika dunia hii pasipo kuzaliwa. It is only Adam and Eve. Ila tu Adamu na Hawa peke. Who were not born. Ambao hawakuzaliwa. They were created by God. Maana waliumbwa na Mungu. But God put power or ability in them. Lakini Mungu akaweka uwezo na nguvu ndani yao. So that out of Adam and Eve, ili katika Adam na Hawa, children will be born. Ili watoto wakazaliwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. There is nobody in this world. Hakuna mtu yeyote katika dunia hii. That was not born. Ambaye hakuzaliwa. And everybody that was born. Na kila mtu ambaye alizaliwa. He has a mark on his body. Ana alama katika mwili wake. And that is the umbilical cord. Na hiyo ni ile kitovu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Everybody that is born. Kila mtu ambaye alizaliwa. He has an umbilical cord. Ana ile kitovu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So we are all children. Sisi sote ni watoto. Whether you are old. Ikiwa wewe ni mzee. Or you are young. Ama wewe ni kijana. But this is what the word of the Lord says. Na hili ndilo neno la Bwana linasema. Because we are all children. Kwa maana sisi sote ni watoto. Now the Bible is talking about honor. Maandiko inanena kuhusu heshima. And this is God speaking to his people. Na huyu ni Mungu ananena na watu wake. And he is telling his people. Na anawaambia watu wake. Honor your father. Waheshimu baba yako. And your mother. Na mama yako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. This is a command from God. Hii ni amri kutoka kwa Mungu. That you may honor your father. Ukamheshimu baba yako. And you may honor your mother. Na pia ukamheshimu na mama yako. This is like a demand that has been demanded by God. Na hili ni jambo ambalo linahitajika katika Bwana. For every human being. Kwa kila binadamu. You honor your father. Muheshimu baba yako. And you honor your mother. Na muheshimu mama yako. Why should you honor your father and your mother? Kwa nini tumuheshimu baba na mama? The Bible says. Maandiko inasema. That your days may be long. Ili siku zako zikawe nyingi. Upon the land which the Lord is giving you. Katika inchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So if you want to live long in this world. Ikiwa ungependa kuishi maisha marefu. And this, we are getting this direct from the word of God. Na hii tunaipata moja katika neno la Bwana. The Bible is saying. Maandiko inasema. That when we honor our parents. Wakati tunawatii wazazi wetu. Then we shall live long in this earth. Hivyo tutaishi maisha marefu duniani. And this is to say. Na hii ni kusema. Those people who do not honor their fathers and their mothers. Wale watu ambao hawaheshimu baba na mama zao. Then their life is cut short. Hivyo maisha yao yanakatishwa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. They don't live the full life. Hawaishi maisha kamili. But those people who honor their father. Lakini wale watu wanawaheshimu baba. And they honor their mothers. Na wanaheshimu mama zao. Then they live long. Wanaishi maisha marefu. And that is the will of God. Na hiyo ni mapenzi ya Mungu. And that is the word of God. Na hiyo ni neno la Mungu. Now God is telling the Israelites. Na hapa Mungu anawaambia Waisraeli. Honor your father. Muheshimu baba yako. Honor your mother. Muheshimu na mama yako. That your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Ili siku zako zikawe nyingi katika inchi ya kupayo Bwana Mungu wako. And we can get another word there. Na tunaweza tukapata neno lingine hapo. It is the will of God. Ni mapenzi ya Mungu. To cause us to prosper.
Ili Bwana akatufanye kunawiri. It is the will of God. Ni mapenzi ya Bwana. To give us possessions. Bwana kutupatia mali. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Because God is telling the Israelites. Maana Mungu anawaambia Waisraeli. As they are on the journey. Wakiwa katika safari. They are from Egypt and they are heading to Canaan. Hapa wanatoka Misri wanaelekea Kanaani. And God has already promised them. Na ya kwamba Mungu alikuwa amekwisha kuahidi. A land that is flowing with milk and honey. Inchi ambayo imejaa maziwa na asali. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. But he is telling them. Na anawaambia. In order for you to enjoy. Ili kwamba mkafurahie hayo. The possessions that I shall give you. Mali ambayo nitawapa. The possession of the land. Mali ambayo yako katika inchi. In order for you to enjoy it. Ili kwamba nyinyi mkafurahi. Then you should honor your father. Hivyo mtawaheshimu baba. And you honor your mother. Na mtaheshimu pia na mama. So by honoring our parents. Tunapo waheshimu wazazi wetu. Then we enjoy the possessions that the Lord gives unto us. Hivyo tunafurahia sehemu ambayo Bwana ameweza kutupa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Deuteronomy chapter 5 and verse 16. Kitabu cha Kumbukumbu cha Torati. The Bible is also talking about honoring our parents. Maandiko yanasema kuhusu kuheshimu wazazi. The Bible says. Maandiko yanasema. Honor your father and your mother. Waheshimu baba yako na mama yako. As it's the Lord your God. Sorry. The Bible says honor your father and mother as the Lord your God has commanded you, that your days may be long and that it may be well with you in the land which the Lord your God is giving you. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now we are talking about honoring our Lord. Sorry, our parents. Tunanena kuhusu kuwaheshimu wazazi wetu. And the Bible is saying. Maandiko inasema. You honor your father. Unamheshimu baba yako. And you honor your mother. Na pia umheshimu na mama. As the Lord God has commanded. Kama vile Bwana Mungu ameamuru. So what we are saying. Kile tunasema. Honoring our parents. Kuwaheshimu wazazi wetu. It is a command from God. Ni amri kutoka kwa Mungu. So if you fail to honor your parents. Ikiwa hautatimiza kuwaheshimu wazazi. Then you are disobeying God. Hivyo unamkosea Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And the Bible says, na maandiko inasema, as you continue to honor them, kama jinsi utakavyoendelea kuheshimu, your days will be long. Siku zako zitaongezeka. And there is something else the Bible is talking about here. Na pia kuna jambo maandiko inasema hapa. The Bible says it may be well with you. Ili pia ikawe sawa nawe. In the land which the Lord your God is giving you. Katika inchi akupayo Bwana Mungu wako. Do you know you can live a life. Je, wajua unaweza ukaishi maisha. Where it is not well with you. Mahali ambapo sio sawa na wewe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And one of the reasons why you may live a life. Na moja wapo ya sababu ya wewe kuishi maisha. Where it is not well with you. Mahali ambapo haiendi sawa na wewe. Is when you dishonor your parents. Ni mahali ambapo unakosa kuwaheshimu wazazi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. When we are talking about something, your life being well with you. Wakati nanena, wakati maisha inaenda sawa nawe. We are talking about how when things are going good or well. Ni mahali ambapo mambo yanaenda sawa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. You know, somebody can have a lot of wealth or a lot of money. Mtu anaweza akawa na mali na fedha nyingi. But that money does not help him. Na hiyo fedha na mali haimsaidi. And I can give an example. Na naweza nikatoa mfano. Of the prodigal son. Ya yule kijana mpotevu. The Bible says that he took wealth from his father. Ya kwamba maandiko inasema alichukua fedha kutoka kwa mzazi. And he told his father. Na akamwambia baba yake. Give me my property. Nipatie sehemu yangu. Give me the portion that you would have given unto me. Nipatie sehemu yangu ambayo ungenipa. When you die. Wakati wewe umeondoka. And the father gave unto him. Na baba yake akampa. But the prodigal son went into a far country. Lakini maandiko yanasema kijana mpotevu akaenda nchi ya mbali. He had a lot of wealth. Na akawa na utajiri mwingi. But although he had a lot of wealth. Na ingawa alikuwa na mali nyingi. It did not go well with him. Haikuenda vyema kwake. It is true he had money. Ni kweli alikuwa na pesa. It is true he had a lot of possessions. Ni kweli alikuwa na mali nyingi. Because his father had given unto him. Kwa sababu baba yake alimpea. But what the Bible says. Lakini kile maandiko inasema. It was not well with him. Haikuwa sawa kwake. Until he ate together with the swines. Hadi akala pamoja na nguruwe. But when he came back to his senses. Lakini aliporejea kwa mawazo yake. He talked to himself. Akajinenea nafsini. And he told himself. Na
akajiambia, my father is a wealthy man. Baba yangu ni mtu mwenye mali. And he has hired many servants. Na anawafanya kazi wengi. And those servants are eating well. Na hao wafanya kazi wanakula vyema. Those servants are wearing well. Hao wafanya kazi wanavaa vyema. But I am straining in this life. Na hapa mimi nang'engana na maisha. So when he came back to his senses. Hivyo alipokuja katika mawazo yake. He said to himself. Na akajiambia nafsini. I will go to my father. Nitarejea kwa baba yangu. And I will tell my father to forgive me. Na nitamwambia baba anisamehe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And when this son went to his father. Na huyu mwana mpotevu aliporejea kwa because baba. Because he had gone out of his father's presence. Maana alikuwa amekwisha ondoka katika uwepo wa baba yake. He had gone with a lot of wealth. Alikuwa ameenda na mali nyingi. But without the blessing of the parents. Lakini bila baraka ya wazazi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. But when he came back. Lakini aliporejea. And his father welcomed him. Na baba yake akampokea. The Bible says that he said that his father instructed that he may wear a gown. Baba yake aliagiza akavalishwa vazi lingine. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And this is talking about the covering. Na hii inanena kuhusu ile kifuniko. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. When you honor your father and mother. Wakati unamheshimu baba yako na mama yako. You have a spiritual cover. Una ile kifuniko cha roho. You have the parental cover. Una ile kifuniko cha wazazi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wherever you may go. Mahali popote utaenda. You may be in a different location from your parent. Unaweza ukawa mbali na wazazi. But if you honor your parents. Lakini unapowaheshimu wazazi. Then you have their covering. Hivyo una ile kifuniko chao. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now the Bible says. Maandiko inasema. That when you honor the Lord. Come again. Sorry, when you honor your parents, wakati unawaheshimu wazazi, then it shall be well with you. Hivyo itakuwa sawa kwako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now, if you read in the book of Matthew chapter 19 and verse 19, unaposoma Mathayo 19:19, it is also talking about honoring our fathers and our mothers. Hivyo inaendelea kunena kuhusu kuheshimu baba na mama. Listen to what the Bible says. Sikiza kile maandiko inasema. Honor your father and mother. Waheshimu baba yako na mama yako. And you shall love your neighbor as yourself. Na ukampende jirani yako kama nafsi yako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now you see when it comes to parents. Unaona unapokuja katika wazazi. It is about honoring them. Inahusisha kuwaheshimu. You honor your father. Unamheshimu baba yako. And you honor your mother. Na unamheshimu mama yako. And when it comes to your neighbor. Na wakati inakuja kwa jirani. Now the Bible says that you love your neighbor. Maandiko inasema umpende jirani. As you love yourself. Kama unavyojipenda mwenyewe. And we are getting another ingredient here. Na tunapata mambo mengine mazuri hapa. That you love your neighbor. Ukampende jirani yako. Do you know if you love your neighbor? Je, unajua kama ukimpenda jirani yako? There's something you cannot do to him. Kuna mambo ambayo huwezi ukafanya kwake. If you look carefully at the Ten Commandments, kama ukiangalia kwa makinifu amri kumi, that God gave to the children of Israel, ambazo Mungu aliwapatia wa Israeli, He gave them Ten Commandments. Aliwapa amri kumi. And if you look about the first five commandments, na ukiangazia amri tano za kwanza, it is talking about your relationship between you and God. Inanena kuhusu uhusiano wako wewe na Mungu. How you should love God. Jinsi utakavyompenda Mungu. How you should honor God. Jinsi utakavyomheshimu Mungu. How you should relate with God. Jinsi utakavyojiunganisha na Mungu. The first five commandments. Zile amri tano za kwanza. They are talking about your relationship with God. Zinanena kuhusu uhusiano wako wewe na Mungu. And the next five commandments. Na hizi zingine tano. They are talking about your relationship with one another. Zinanena kuhusu uhusiano wako na mmoja na mwingine. How you need to relate with one another. Jinsi unavyokuishi na mmoja na mwingine. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So the Bible says. Maandiko inasema. That you honor your father and your mother. Ukamheshimu baba yako na mama yako. And you shall love your neighbor. Na pia ukampende jirani yako. As you love yourself. Kama unavyojipenda mwenyewe. If you love your neighbor. Kama ukimpenda jirani. You cannot kill.
Hawezi kuua. If you love your neighbor, kama ukimpenda jirani, you cannot lie. Hawezi ukadanganya. If you love your neighbor, kama ukimpenda jirani yako, there are things that you cannot do to him. Kuna mambo mabaya huwezi ukamtendea. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says, just as you love yourself. Kama vile unavyojipenda mwenyewe. Do you know the reason why you love yourself? Unajua ni kwa nini unajipenda mwenyewe? It is in the will of God. Kwa sababu ni katika mapenzi ya Mungu. That you love yourself. Ya kwamba ukajipende mwenyewe. But you know there are people who hate themselves. Na pia kuna watu wanajichukia wenyewe. There are people who criticize themselves. Kuna watu ambao wanajidunisha wenyewe. But it is the will of God. Lakini ni mapenzi ya Mungu. That you may love yourself. Ili ukajipende nafsi yako. Because if you love yourself, kama ukijipenda wewe mwenyewe, it will become a very good example. Itakuwa ni mfano mwema. For you to love other people. Ya wewe kupenda watu wengine. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The way you don't want to feel pain. Jinsi ambavyo huwezi penda kusikia uchungu. Then you will not be happy when others are feeling pain. Hivyo hautafurahia wakati wengine wanahisi uchungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The way you don't want to be bitter. Wakati hali ambayo huwezi penda kuwa na uchungu. Then you cannot cause people to be bitter. Hivyo huwezi ukasababisha watu wengine wawe na uchungu. So you love yourself. Hivyo unajipenda mwenyewe. So that you may be able to love your neighbor. Ili pia ukapende na jirani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The Bible says in the book of Mark chapter 10. Maandiko yanasema katika Marko 10. And verse 19. 19. It is also talking about the honoring of our parents. Inanena pia kuhusu kuwaheshimu wazazi. The Bible says, Maandiko yanasema, do you know the commandments? Je, wajua amri? Do not commit adultery. Usizini. Do not murder. Usiue. Do not steal. Usiibe. Do not bear false witness. Usishuhudie ushuhuda uongo. Do not defraud. Usidanganye usiwe na husuda. Honor your father and your mother. Waheshimu baba yako na mama yako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now this is Jesus speaking. Na huyu ni Yesu ananena. And he is mentioning about five or six. He's talking about six commandments here. Ananena kuhusu mambo matano masita hapa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. But number one he is saying. Ya kwanza anasema. Do not commit adultery. Usizini. Now one of the areas that I have not mentioned concerning honor, mahali ambapo sijiangazia kuhusiana na heshima, is about honoring your body. Ni ile hali ya kuheshimu mwili wako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Because as we shall see later, kama jinsi tutaona baadaye, is that your body is the temple of the Holy Spirit. Ni ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. The Holy Spirit dwells in your body. Roho Mtakatifu hukaa katika mwili wako. And if you honor the Holy Spirit, na kiwa utamheshimu Roho Mtakatifu, if you honor God, ikiwa utamheshimu Mungu, then you need to honor your body. Hivyo unahitajika kuheshimu mwili wako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu. How do you honor your body? Ni jinsi gani utaheshimu mwili wako? You can honor your body in various ways. Unaweza ukaheshimu mwili wako katika maeneo kadhaa. Because your body is a house. Mwili wako ni nyumba. Where the Holy Spirit dwells. Ambapo Roho Mtakatifu anaishi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. There are people who takes bangi or cigarettes or such things are such. Kuna watu ambao wanatumia mihadarati na mambo kama yale. And you see when somebody is smoking, na unaona kama mtu akivuta sigara, when God was creating you, wakati Mungu alipokuwa akikuumba, he did not give you a chimney. Hakukupatia ile sehemu ya kutolea moshi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Your nose is not a chimney. Mapua yako si mahali pa kutolea moshi. It is not supposed to bring out a smoke. Haitajiki kutoa moshi. Your nose is for breathing. Mapua yako ni ya kupumua. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I think your nose have two types of work. Naamini ya kwamba mapua yako yana kazi aina mbili. When you have a cold, when there is cold and flu, wakati kuna homa au baridi, then you remove the mucus with the handkerchief. Unaweza ukajipangusa kutumia handkerchief ile. But most importantly, lakini cha muhimu hapa, your nose is for breathing. Mapua yako yameumbwa kwa kupumua. You breathe in the fresh air. Unapumua ndani hewa safi. You breathe in the oxygen. Unapumua ndani ile hewa safi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So you should honor that body.
Hivyo unahitajika kuheshimu mwili wako. When somebody is smoking, wakati mtu anavuta sigara, now he is not honoring his body. Hivyo haheshimu mwili wake. Because your nose is not a chimney. Kwa sababu mwili wako hauna hiyo mahali pa kutolea moshi. It is meant for breathing the fresh air. Imetengenezwa kupumua hewa safi. That the Lord has given unto us. Ambayo Bwana ametupa. So you should honor your body. Hivyo unahitajika uheshimu mwili wako. God, Jesus is speaking here. Yesu ananena hapa. And he is saying one area of honoring your body. Ananena kuhusu maeneo moja ya kuheshimu mwili wako. Is that of not committing adultery. Ni ile hali ya kutotekeleza usherati. Now the Bible is very clear. Maandiko yako wazi. When somebody is committing adultery, wakati mtu anafanya uzinifu, now he is not honoring his body. Haheshimu mwili wake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now the difference between adultery and fornication, kuna tofauti ya usherati na uzinifu, is because when we are talking about adultery, we are talking about grown up people who are married. Wakati tunazungumzia usherati, tunazungumzia kuhusu watu ambao wamekuwa, watu ambao pia wanaweza kuwa kwa ndoa. And the Bible is telling us, na maandiko inatuambia, you should not commit adultery. Usije ukafanya uzinifu, usherati. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And when it comes to the unmarried and to the children, to the young boys and girls, wakati inakuja kwa vijana, it is talking about fornication. Inanena kuhusu uzinifu. Because they are not married. Kwa sababu hawajaoa. One area on how you should honor your body. Eneo moja kwa jinsi tutakavyoheshimu miili yetu. Is when you avoid fornication and adultery. Ni ile hali utakapoepukana na usherati na uzinifu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The Bible is also talking about do not murder. Maandiko inanena pia usiue. Those people who kill, wale watu ambao huwa, it is contrary to the will of God. Ni kinyume na mapenzi ya Mungu. The Bible is talking about stealing. Maandiko inanena pia kuhusu kuiba. There are people who do not work to work hard. Kuna watu ambao hawapendi kufanya kazi. And they like stealing. Na wanapenda kuiba. But it is the will of God. Lakini ni mapenzi ya Mungu. That you may work with your hands. Ili ukafanya kazi kwa mikono yako. And you should not steal. Na usije kuiba. Praise the name of the Bwana Lord. Bwana asifiwe. The Bible is talking about do not bear false witness. Maandiko inasema usishuhudie uongo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. There are people who want to talk false accusation to other people. Kuna watu hupenda kunena mambo ya uongo kwa wengine. There are other people even who go to the court of law. Kuna watu huenda hata kwenye kotini. And they go to bear false witnesses. Na wanaenda kutoa ushuhuda wa uongo. So that somebody can be punished. Ili mtu akaweza kuhukumiwa. But as a believer, lakini kama waumini, the Bible is saying that you should not bear that false witness. Maandiko inasema tusije tukatoa ushuhuda wa uongo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. It is wrong to bear false witness. Ni makosa kutoa ushuhuda wa uongo. The Bible is also talking about defrauding people. Maandiko inasema kuhusu all taking people's things by force. Oh, ile hali ya kuchukua mali ya mtu kwa nguvu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. All by mischief means. Ama kwa njia zingine. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. It is wrong. Hiyo ni makosa. But more importantly, lakini cha muhimu, because today we are talking about honoring our parents. Kwa sababu leo tunanena kuhusu kuheshimu wazazi. The Bible says, maandiko inasema, honor your father, waheshimu baba yako, and your mother, na mama yako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So it is the will of God, ni mapenzi ya Mungu, that you may be able to honor your father and you honor your mother. Ili ukaweze kumheshimu baba na mama yako. Because honoring your father and your mother, kwa sababu katika hali ya kuheshimu baba na mama, carries a great blessing. Inabeba baraka kubwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. If you read in the book of Ephesians, unaposoma wa Efeso, chapter 6 from verse 1 and verse 2, wa Efeso 6 moja na mbili, the Bible is talking about honoring the parents. Maandiko inanena kuhusu kuwatii wazazi. Ephesians chapter 6, wa Efeso 6, the Bible say is talking to children. Inanenea hapa watoto. And I have said that we are all children. Na nimekwisha sema sisi sote ni watoto. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. If you want to know that you are a child, ikiwa unataka kujua wewe ni mtoto, is because you have a mark.
Ni kwa sababu una alama. Because when you were born, kwa sababu ulipozaliwa, there is that the umbilical cord, kuna ile kitovu, that connected you together with your mother, ambayo ilikuunganisha wewe na mama yako. And when a child is born, na wakati mtoto anazaliwa, that umbilical cord is cut, hiyo kitovu hukatwa, to separate the mother and the child, ili ikatenge mama na mtoto. So all of us, kwa hivyo sisi sote, our children, sisi wote ni watoto, because we bear that mark of the umbilical cord, kwa sababu tuko na alama hiyo ya kitofu. And all of us, na sisi sote, our children, ni watoto, because God is our heavenly father, maana Mungu ni baba yetu, and we are God's children, na sote ni wana wa Mungu. Now God is speaking to the the Bible is talking to the children, na maandiko yananenea watoto, and the Bible says, na maandiko yanasema, children, enyi watoto, obey your parents in the Lord. Watiini wazazi wenyu katika Bwana. For this is right. Maana hii ni haki. Now if we may stop at that, ikiwa tutasimamia hapo, the Bible is talking about children obeying their parents. Maandiko inanena kuhusu watoto kuwatii wazazi. But it continues to say you obey them in the Lord. Inaendelea kusema tuwaheshimu katika Bwana. Because your parent can also be doing what is contrary to the will of God. Maana wazazi wako wanaweza kuwa wakitenda kinyume na mapenzi ya Mungu. For example, your parent might be a smoker or a drunkard. Kwa mfano ikiwa mzazi wako ni mlevi au ni mvuta sigara. It does not talk about you honoring your father or your mother. Haijenena kuwaheshimu baba na mama. By following those behaviors that are not honoring God. Kwa kufuata zile tabia ambazo hazimheshimishi Mungu. That is why the Bible is talking to the children, verse 1. Ndio maana maandiko inasema kuhusu watoto. And the Bible is saying, na maandiko inasema, children, enyi watoto, obey your parents in the Lord. Watiini wazazi katika Bwana. That means, hii inamaanisha, when they do what is contrary to the will of God, wakati wazazi wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, then you should have your reservation. Hapo pia unahitajika kujihifadhi mwenyewe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. But it is the will of God. Lakini ni mapenzi ya Mungu. And it is the instruction of God. Na ni maagizo ya Mungu. That every child may obey his parents. Kila mtoto au mwana akawatii wazazi wake. Because the Bible says, kwa maana maandiko yanasema, obeying our parents, katika hali ya kuwatii wazazi, it is the right thing. Ni jambo la muhimu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. When children are obeying their parents, wakati watoto wanawatii wazazi wao, this is the right thing in the Lord. Hii ni jambo mzuri katika Bwana. Now verse 2 the Bible says, mstari wa pili maandiko yasema, honor your father and your mother, waheshimu baba yako na mama yako, which is the first commandment, maana hii ndio amri ya kwanza, with a promise, yenye ahadi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. That it may be well with you, ili ikawe sawa nawe, and you may live long on earth, ili ukaishi maisha marefu duniani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now when we are looking at verse 2, tunapoangazia mstari wa pili, it is talking about honoring our fathers and our mothers. Inanena kuhusu kuheshimu baba na mama zetu. And the Bible is saying that honoring our fathers and our mothers, maandiko inasema katika kuheshimu baba na mama, this is the first commandment. Hii ndio amri ya kwanza. And this is the first commandment that is attached to a promise. Ndio amri ya kwanza ambayo imeunganishwa na ahadi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So in other words, kwa maneno mengine, when we honor our fathers and our mothers, tunapoheshimu baba na mama zetu, then it is attached with God's promise. Imeunganishwa na ile ahadi ya Mungu. And this God's promise is what is found in verse 3. Na hii ahadi ya Mungu inapatikana mstari wa 3. That it may be well with you. Ili ikawe sawa kwako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now I am saying that you can have a lot of wealth. Nimesema unaweza ukawa na fedha nyingi. But you can live a life that is not well with you. Na unaweza ukaishi maisha ambayo sio sawa nawe. And I have given a good example of the prodigal son. Na nikapeana mfano mzuri wa mwana mpotevu. Because the prodigal son, he had everything. Maana mwana mpotevu alipata kila kitu. His father had given him the riches. Baba yake alimpa mali. But he went outside the presence of his father. Na akatoka katika uwepo wa baba yake. Without the blessing of his father. Bila baraka ya baba yake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And so when he is going to a far country, na alipoenda katika inchi ya mbali, the life that he is living, maisha ambayo aliishi, is not well with him.
Haikuwa sawa kwake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Somebody may have a great name. Mtu anaweza kawa na jina kuu. But it is not well with him. Lakini maisha yake si sawa. It is my prayer for you today. Ni ombi langu siku ya leo. That you may be able to respect and to honor your father and your mother. Ili ukaweza kuwasikiza na kuwatii baba na mama yako. So that this promise that God has promised to children. Ili ya kwamba hii amri ambayo Bwana ameiamrisha kwa watoto. Because we are all children. Maana sisi sote ni watoto. Number one, we are children to our parents. Ya kwanza sisi ni watoto kwa wazazi wetu. And number two, we are children of God. Na ya pili sisi ni watoto wa Mungu. So when we honor our fathers and our mothers, tunapoheshimu baba na mama zetu, then it shall be well with us. Hivyo itakuwa heri kwetu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And it is my prayer for you today. Na ni ombi langu siku ya leo. That it may be well with you. Ili ikawe heri kwako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. It is important for you to honor your father and your mother. Ni ya muhimu wewe kuwatii baba na mama yako. Because this promise will follow you. Maana hii ahadi itakufuata. It shall be well with you. Itakuwa sawa kwako. You know there are times that even we can continue to pray. Kuna wakati mwingine hata tunaweza endelea kuomba. But if we are disobeying the instructions of God. Na ikiwa tutaenda kinyume na maagizo ya Mungu. If you do not honor your father and your mother. Na ikiwa hutaheshimu baba na mama. Then it will not go well with you. Hivyo haitaenda sawa kwako. You may live a life of stagnation. Unaweza ukaishi maisha ya kukwama. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. You are not moving forward, you are not moving backward. Hausongi mbele wala haurudi nyuma. 20 years you are in the same place where you were. But it is the will of God that we may move from one level of glory to another. Tukatoke kiwango kimoja cha utukufu hadi kingine. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. If 20 years are over, ikiwa miaka 20 imepita, and you are in the same level that you were 20 years ago, na uko katika eneo moja mahali ulikuwa miaka 20, then that is a great problem. Na hiyo ni shida kubwa. This life is a life of progress. Hii maisha ni maisha ya viwango viwango. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So if you're not moving to the next level, there is a problem. Ikiwa hauendi viwango vingine kuna shida. Of course there is a season. Hivyo kuna majira. There is a time that you can stay in a certain level for a period of time. Kuna wakati unaweza kukaa kiwango kimoja kwa muda fulani. But that does not mean that you may be there all the days of your life. Lakini hiyo haimaanishi utakaa pale siku zote. So one of the things that causes us to move to the next level, jambo moja linalofanya sisi kuenda maeneo mengine, is when we honor our parents. Ni pale tunapowatii wazazi wetu. Because when you honor your parents, wakati tunawaheshimu wazazi, then the Bible says that it shall be well with you. Maandiko inasema itakuwa heri kwako. And this is the promise that God has promised to his people. Na hii ni ahadi ambayo Bwana ameahidi watu wake. And number two, the Bible is saying, na ya pili maandiko inasema, that you may live long, ili ukaishi maisha marefu, on earth, hapa duniani. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So this is a promise of God. Hii ni ahadi ya Mungu. And if you honor your parents, wakati utaheshimu wazazi, if you honor your father and your mother, kama ukiheshimu baba na mama, then you should claim for this promise. Hivyo unaweza kuitisha hii baraka. Because we are seeing from the word of God, tunaona katika neno la Mungu, that if you honor your father and your mother, kama ukiheshimu baba na mama yako, then there is a promise. Hivyo kuna ahadi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And the promise that we are getting, na ahadi tunapata, number one, it will be well with you. Ya kwanza itakuwa heri kwako. And number two, ya pili, is that you shall have long life on earth. Utakuwa na maisha marefu hapa duniani. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now that area that I may not be able to speak about today, eneo la tatu ambalo sitaweza kuangazia vizuri leo, is honoring the elders. Ni ile hali ya kuheshimu wazee. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And I can finish with this. Na naweza nikatamatisha kwa hii. In the book of Leviticus chapter 19 and verse 32. Leviticus 19:32. Walawi 19:32. The Bible says, maandiko inasema, you shall rise before the gray-headed, utaweza kumsimamia yule mwenye mvi, and honor the presence of an old man, na kuheshimu yule aliye mzee, and fear your God, na ukamheshimu Bwana. I am
the Lord. Maana mimi ni Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I may not be able to exhaust on this. Sitaweza kuangazia sana hili. But what I'm saying, lakini kile nasema, besides honoring your father and your mother, kando na kumuheshimu baba na mama, it is also in the will of God, pia ni katika mapenzi ya Mungu, that you may honor an elder. Ukawaheshimu walio wazee. Those people who are old. Wale watu ambao wana miaka nyingi. Listen to what the Bible says. Sikiza kile maandiko yasema. You shall rise before the gray headed. Utaweza kusimamia yule mtu ambaye ana mvi. So in other words, maneno mengine, when you see somebody with gray hair, wakati unamuona mtu mwenye mvi, it tells you, inakuambia, that this person has lived long. Inasema huyu mtu ameishi sana. And it is in the will of God. Na ni katika mapenzi ya Mungu. It is in the instructions of God. Ni katika maagizo ya Mungu. That when you see that gray-headed person, unapomuona mtu mwenye mvi, you stand. Unasimama. You rise. Unainuka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. But in the days that we are living, lakini siku tunazoishi, for example, when we are traveling in a matatu or in a bus, kwa mfano tukiwa kwenye basi au matatu, young people, wale vijana wa sasa, do not honor the old people. Hawawaheshimu kamwe wale wazee. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. But the Bible says, lakini maandiko yanasema, that you, when you see them, you rise. Wakati unapowaona unafaa kuinuka. That means even when you are in a certain gathering, ikiwa uko katika kusanyiko fulani, and you are young, you are able to stand for many hours, na unaweza kusimama kwa muda mrefu, but you had been given a chair to sit on, na ulikuwa umekwisha pewa kiketi kukalia, it is in the will of God, ni katika mapenzi ya Mungu, that when an elderly person comes, wakati yule mzee anakaribia, you rise from your chair, unainuka, and you give him or her that chair, unampa kiketi to sit on, ili akaweze kukalia. Although you had all the right to sit, ingawaje uko na haki zote za kukalia kiti, because you came in time, kwa sababu ulikuja kwa wakati. But when an elderly person comes, lakini wakati mtu mzee mwenye mvi anafika, he or she is not supposed to stand, awe mzee au mwanamke afai kusimama, while you are sitting, wakati wewe unaketi na yeye anasimama. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. There are some areas where we need to queue or to stand in a line. Kuna mahali ambapo tunahitajika kupangia foleni. Maybe it is in a bank. Iwe ni katika benki. Or maybe people are voting. Ama watu wanapiga kura. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. When you see an old man, wakati unamuona mtu mwenye mvi, an old lady, ama mama mkongwe, it is in the will of God. Ni katika mapenzi ya Mungu. It is in the instruction of God. Ni katika maagizo ya Mungu. That when you see a gray-headed person, unapoona mtu mwenye kichwa chenye mvi, then you need to honor them. Hivyo unahitaji kuwaheshimu. This is what the Bible says. Hii ndivyo maandiko yasema. You should rise before the gray-headed. Utaweza kumsimamia na kumheshimu mwenye mvi. And honor the presence of an old man. Na hivyo utaweza kuheshimu wale wazee. You know some young people, unajua vijana, sometimes they misbehave even without knowing. Wakati mwingine wanakosa nidhamu bila kujua. When they see an old person, wakati wanaona mtu mzee, they call him that kaguka or that kashosho. Wanamuita guka ama shosho. Kaguka, I'm talking. They belittle him. Oh, wanamuita kaguka ama kashosho. This is wrong. Hii ni mbaya sana. The Bible says that you may honor the elderly. Maandiko yanasema tukaheshimu wazee. If you see that gray hair, unapoona mtu mwenye mvi, you need to respect it. Unahitaji kuheshimu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So there we are getting two things. Hapa tunapata mambo mawili. Number one, we should honor the elderly. Hapa tunaona tutawaheshimu wazee. When you see somebody with gray hair, unapomuona mtu mwenye mvi, you need to respect him. Unahitaji kumheshimu. But also the Bible is talking about fearing God. Na pia maandiko inasema kumheshimu Bwana. The Bible says and fear God. And fear God. Ukamche Mungu. I am the Lord. Maana mimi ni Bwana. Now this is God speaking. Huyu ni Mungu ananena. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And you can see it, the word Lord is written in capital letters. Na unaona hii neno Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa. It is God who is speaking. Ni Mungu mwenyewe ananena. To the children of Israel. Katika wana wa Israeli. And to a larger extent is speaking to us today.
Na akirefusha anatunenea pia leo. Number one, we respect the elderly. Ya kwanza tukawaheshimu wazee. And number two, we fear the Lord. Na ya pili tukamheshimu Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. There is a great blessing. Kuna baraka kubwa. When we fear the Lord. Wakati tunamcha Bwana. And when we respect our parents. Na wakati tunawaheshimu wazazi wetu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So it is my desire today. Nitamanio langu siku ya leo. That you shall honor your parents. Ili ya kwamba utawaheshimu wazazi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. This is the first commandment that has a promise. Hii ni amri ya kwanza yenye ahadi. When you honor your parents. Wakati unawaheshimu wazazi wako. It shall be well with you. Itakuwa sawa kwako. You shall live long on this earth. Utaishi maisha marefu duniani. Because this is in the will of the Lord. Maana hii ni katika mapenzi ya Mungu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I want you to rise on your feet. Ningependa sote tusimame kwa miguu yetu. As you tell the Lord. Wakati unamwambia Bwana. To enable you to honor the parents. Akakuwezeshe kuwatii wazazi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You need to respect them. Unahitaji kuwaheshimu. And even after this prayer. Hata baada ya ombi hili. What the Lord shall impart in your heart. Kile Bwana ataweka katika moyo wako. The honor that you can show to your parents. Ile heshima unayoweza kuonesha kwa wazazi. You need to show them. Unahitaji kuwaonesha. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Somebody said, mtu akasema, give me a flower. Nipe maua. When I am alive. Wakati ningali hai. You know, when somebody dies. Wakati mtu anakufa. We go to the graves gravesite. Tunaenda pale kwenye kaburi. And after we bury them. Na baada ya kuzika. We call flowers. Tunabeba maua. And we place them at their tomb. Na tunayaweka kwenye makaburi. But that flowers are not helping them. Hayo maua hayawasaidii. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. But if you use your money. Ikiwa utatumia pesa zako. To buy something, to buy a gift for your parent. Ikiwa utatumia fedha zako kununua zawadi ya wazazi. When he is alive. Angali hai. That is a great honor. Hiyo ni heshima kubwa. Because a time will come. Maana kuna wakati unakuja. When you shall not be with that parent. Wakati hautakuwa na hao wazazi. But when you have an opportunity. Wakati uko na fursa. It is important for you. Ni ya muhimu kwako. To make sure that you take your flower. Kuhakikisha unabeba maua yako. To your parent when he is alive. Na kuwapelekea wazazi wakiwa hai. When he can enjoy. Wakati wanaweza kufurahi. When he can speak words of blessing to you. Wakati wanaweza nena maneno ya baraka kwako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Many people will buy expensive clothes. Watu wengine watabai nguo za dhamana. So that they may take to the corpse when somebody dies. Wakati watapelekea mtu ambaye amefariki. And this is good. Na hii ni nzuri pia. But what I am saying. Lakini kile nasema. It has a lot of meaning. Ina umaana kubwa. When you take that suit to your parent. Wakati utabeba hiyo nguo. When he is alive. Ukampelekea kiwa hai. When you take that blanket to your parent. Wakati utabeba hiyo matandiko. When she is alive. Ukumpelekea akiwa hai. When you take that good food to your parent. Wakati utabeba chakula kizuri. When he or she they are alive. Ikiwa baba au mama akiwa hai. Honor your father and your mother. Waheshimu baba na mama yako. That it may go well with you. Ili ikawe heri kwako. And that you may live long on this life. Ili ukaishi maisha marefu duniani. That God has given unto us. I want us to worship God. And as we continue to worship God, let it be your prayer today. That may the Lord help you to honor your parents. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Nakupenda. Nakupenda. Tunakupenda Mwokozi, tunakupenda, twakupenda, twakupenda, twakupenda Mwokozi, tunakupenda, twakupenda. Twakupenda, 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 twakupenda.
Yehova twakupenda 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 Mwokozi twakupenda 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 Mwokozi Jehova twakuinua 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 Mwokozi twakuinua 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 Mwokozi twakuinua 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 few minutes to speak to the Lord today in the name of Jesus. You can speak to the Lord. You can tell the Lord to enable you to honor your parents in the name of Jesus, because there is a blessing. This is a command that has a promise. When you honor your father, when you honor your mother, this is a blessing. This is a command. Hini baraka, hini amri. But it has a blessing. Na pia ina baraka. Father, in the name of Jesus. Baba kwa jina la Yesu. We call upon you today. Tunalitia jina lako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Because we are children. Maana sisi ni watoto. We are children because we were born. Sisi ni watoto maana tulizaliwa. We are children because we have umbilical cord. Sisi ni watoto maana tuna vitovu. And that umbilical cord is a mark. Na hivi vitovu ni alama. That we were born. We are children because you are children. Sisi ni watoto maana ni watoto wako. And you are our father. Na wewe ni baba yetu. And it is our prayer today in the name of Jesus. Ni ombi letu kwa jina la Yesu. Where we have forgotten mahali ambapo tumesahau to honor our parents, kuheshimu wazazi wetu. The Lord God, you're going to enable us, tunaamini Bwana utatuwezesha to honor them, kuwaheshimu in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. We pray that you may enable us, tunaomba ukatuwezeshe to honor them with the possessions, kuwaheshimu kwa mali in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. To honor them by showing them love, kuwaheshimu katika upendo in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. To honor them by visiting them, kuwaheshimu kwa kuwatembelea in the name of the Lord, katika jina la Bwana. Because it is the will of God, maana ni mapenzi yako, that we may honor our parents, tukaheshimu wazazi wetu in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. For us whom we have forgotten, mahali ambapo tumesahau, we pray for forgiveness, tunaomba msamaha in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Because Lord, we want to everything to go well with us, tunaomba Bwana mambo yote yawe sawa, because it is in your word, maana ni kwa neno lako. When we honor our fathers and our mothers, tunapowaheshimu baba na mama zetu, it shall go well with us, itakuwa heri kwetu, and we shall live long on this earth, na tutaishi maisha marefu duniani, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. And we shall be able to enjoy, na tutaweza kufurahia, the possessions that you have given unto us, baraka ambazo umetupea. We pray, oh my father, tunaomba baba yangu, enable us to honor our parents, tusaidie kutii wazazi wetu, because this is the acceptable will of God, maana hii ni mapenzi, because this is right in the sight of God. Hii ni sawa machoni pako. We thank you, Lord. Tunakushukuru Bwana. We give you glory. Tunakupa utukufu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. I am praying for everybody that is under my voice today. Ninaomba kwa kila mmoja chini ya sauti yangu. That you shall help us to honor our parents. Utatusaidia kutii wazazi wetu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. We thank you, Lord. Tunakuheshimu Bwana. We give you glory. Tunakupa utukufu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Be
exalted. Utukuzwe Bwana. Be glorified. Uheshimiwe Bwana. In Jesus' mighty name. Kwa jina la Yesu. We pray and we believe. Twaomba na kuamini. Amen. Amen. I want to invite our children. Nataka kuwakaribisha watoto wetu. As they go to their classes. Wanapoenda